Abamu kwa kungwa avunaizwa kutaka mu ofisi ya president okulikichi Gundu Vincent ni Katerega Freddy. Ngabayambi wako mutuze baliko kansala goba kunyiza kubigambi wanti alikaba abantu ya lagile kusima malamo kutaka ilike nkayana. Otherwise you will cause problem. No, listen. No. I have the right. Kalingagwe kansala, oinabuiza chobo leta. Oinabuiza chobo leta tuwa kita kusibaja chobo. Nzikwa mobili. Listen, Nadja. Nga tukoloruchi. Nesaba mara mchachi. Acho tukaloku yuwa matiri yo mchibaja. Oga mwosamba mara. Ato yuwa matiri yo zimba. Kansala Bashiri ndawulo kukwati wa Jake na Amatai. Chidido kugeza kwa kwesi matura kubantua na duke. Wabula na une wa mtebuka. No, wait. Akanyolaga noka noka wade kutakiri weza kubu nene wa hii kanya. Ngalisa angiwa na chiragale sisambu silomu disukiti ya wachiso. Ngalika ya niwa batuze na abaduka ya krizi ya yechi wa mirembe. Faza watabu. Embera yonabweli. Oba waliwe vivanja vya wate vidiwo. Musoke muyimirize paka ngesonga tumazo jisotinga out. Abatuze baga mantifaza kalanzi na umulala tegele kisekeri ya kabanda. Bebavu na njizwa kutakalino iranga batu zoluchiku ni baba gana. Okubake chintu chonechi kulewa kutakalino. Abakungu kuva mu ofisi ya president wabatu kideo. Nga waliwa abantu abagena umaso na ukusima malamu iranga wasangidua wane mbroke izumusomba. Chukayo babu zidua balagira ukusima malamu. Nibategeza anga basindi kidua father kalanzi ne kansala Bashiri ndaula. Father yeje wanagamba. Mujeo wanwani. Mwai mkasana agamba wawe. Mwai ugele na yeku Saturday. Mwai ugele na wano benyini. Nifloza tumkoseche. Munga tujao maramu. Mwenda muda. Nene muda. Chisoka mchintuchimu. Evianjema atabamanyo. Emisenji jaba jisenzi. Ate yare sepa matirio baba zimba. Bala matabali iridua. Baba gamba gena kutesa. Ate sawa yemu. Bayo matirio baba zimba. Fadha wa mtuwe mnetaina chiakiriti gajizane mwai mkasatu wali. Abamu kubasangidua wabaduse. Sakone moto keziba dezirete dua. Abakungu banu wa imirize mini mjone jikulewa kutakalino. Okutu sange nsonga zigonjo ole dua. Imirize. Trungo nsonga zoka sherele. Abamu basa suwa. Setimba Josephu. Yakusa kidegwino kwa Bukede TV.